Sasa Brijo. Poa. Mambo. Ni matatu. Eh, hey, si sawa. So nataka tufanye how much is your outfit? Ni sawa. Aya, tunaanza na nywele. Naweza kuuliza swali kwanza? Sawa. Yako ni ngapi? Sijui hadi. Atuanze na nywele. Sawa. Nywele nilishukua na 350. Ukweli? Eh. Ya shule? Eh. Aya. Alafu? Eh. Nini gel? Leo nimepakwa na mtu alinipaka na 150 yeah. Then kiatu ni 350 yeah. Socks ni 150 yeah. Short ni 400 alafu t-shirt ni 50 bob. Hey, alafu, 50 bob. Alafu hii ili nilibuy waka present. Sasa siwezi jani pesa ngapi hey, but I'm sure ni 5 so. Si sawa. Alafu yapa, ni pesa yote. Sikia, ati black chocolate ni fine melanin. Bana toka nikapate, kanapenda, kenye miwa napenda, so kanapenda toto, chupa na haganono. Like a boss, tenda we mapewa tako, kongwe ni clean, so buda fagia kwako. Ifiche ndogo, jutakula kushoto, usitake kuona, hey, neme dadu hey, kivasho. Hey, nilijam, hey. Nikasako mali yako. Manzi yako na mpango kwa kando, tunapiganga drill saa, tunakusengenya, miisa lasge. Manzi yako shani penda, mtoto wa nyumbani, toto lagoni kwenye flow. Kana penda ganji, she enter home, bad bitch kwa ipati, vibe kutop kwenye flow, joka na